tumaini jipya nuru imurikayo bwana yesu asifiwe ni chukue nafasi hii kukualika tena rafiki yangu katika mwendelezo ikiwa ni sehemu ya tatu ya kile tulichokizungumza katika maada mfululizo wa majuma matatu yale ambayo tunajifunza katika somo linalosema kunena kwa lugha wasahuni kwalike tupate kuomba wetu mtakatifu tunakushukuru sana asante kwa kutupatia nafasi hii pamoja na rafiki yangu huyu umetupatia nafasi hii ilikusudi tuweze kujifunza maandiko yako matakatifu tufundishe kile unataka tukifahamu mimi nayezungumza nikabarikiwe na wewe rafiki yangu huyu akabarikiwe na kile ambacho yesu umekusudia tukifahamu kwa jina la yesu tulomba na kushukuru amina katika juma lililopita angalau kidogo kwa mutasari historia ya kunena kwa lugha na namuna manabii walivyotabili kuhusu kushuka kwa roho mtakatifu tuliangalia mifanano mitatu tarehe ambazo wana wa israeli walianza kusafiri siku ya kwanza mpaka siku ya msini siku ambayo yesu alifufuka mpaka siku ya pentekoste tuliangalia mifanano michache kwa wafalume namna walivyokuwa akiapishwa mambo ya muhimu yaliyofanana itoshe tu ni kualike katika kipindi kilichopita angalia somo sehemu ya pili inafafanua vizuri juu ya kile kinachozungumza kuhusu pentekoste namna ilivyokuwa historia yake leo tutajikita katika sehemu nyingine kidogo kwa mutasari wa yale tulio ya ongea katika juma lililopita ndipo tutakapo anzia na kuendelea niseme tu hivi yako mambo ambayo biblia inaelezea au inafafanua kuhusu kunena kwa lugha yako mambo ambayo biblia inaeleza au inafafanua kuhusu kunena kwa lugha na ndio ambayo mungu anataka tuyafahamu ni mengi sana lakini wacha tuangalie kwa leo angalau maneno kama mambo kama saba nane hivi yatakayokuwa ni mwongozo biblia inachotaka tufahamu kuhusu kunena kwa lugha jambo la kwanza watu waliokuwa nje siku ile ya pentekoste waliposikia ile sauti wakaenda kwa mitume wakawasikia wale mitume wakinena kwa lugha angalia jambo la kwanza la muhimu sana waliwaelewa kile walichokuwa wakisema mitume walielewa kilia kwa undani kabisa kile mitume walikuwa wakisema hivyo basi pointi ya kwanza lugha iliyotumika kwa wanafunzi kuzungumza katika siku ya pentekoste zilieleweka fungua na mimi katika kitabu cha matendo inazungumza vizuri matendo ile sura ya pili matendo sura ya pili naule mstari wa sita matendo sura ya pili mstari wa sita biblia inatoa maelezo mazuri naamini umefika matendo sura ya pili naule mstari wa sita biblia inasema basi sauti hii iliposikiwa mkutano walikutanika wakashikwa na fadhaha kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe maelezo mengine biblia inaeleza katika mstari wa nane angalia shuka pale chini biblia inasema imekuwaji basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo lugha tuliozaliwa nayo angalia hiyo pigia pale mstari rafiki yangu biblia iko wazi kabisa mstari wa kumi na moja anasema hivi Wakreni na waarabu akijumuisha zile lugha zilizokwepa zaidi ya kumi na tano zilizokwepo pale anasema tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya mungu hivyo basi biblia iko wazi kabisa inazungumza inasema hawa watu walipokuja kusikiliza mafundisho ya mitumi kila mmoja wao alipokuja aliwaelewa kile wanachokizungumza kila mmoja alielewa alisikia tumeona katika mstari wa nane amesema imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo biblia iko wazi kabisa haijaficha neno hata moja pointi ya kwanza iko wazi kwamba biblia inataka tufahamu kwa uwazi wala bila kificho kwamba lugha iliyotumika siku ile ilikuwa ni lugha inayofahamika watu waliokuwa pale walielewa wala hakuna moja ambaye hakusikia kile kilichosemwa na mitume hiyo mitume waliongea maneno yaliyo wazi ipo haja kubwa sana tunapo anza na pointi hii ya kwanza kujiuliza mambo mengi sana na maswali mengi sana kwa nini leo tuwe na lugha ambazo hazieleweki ipo haja ya kuchunguza kwa undani tupate sababu kwa nini lakini sio mada yangu leo wacha tutuende katika sehemu ya pili jambo la pili ambacho biblia inataka tuelewe kuhusu kunena kwa lugha jambo la pili lengo la lugha kushuka ni kumfanya anayipokea anene kwa ufasaha kisha aitumie kuhubiri ainene kwa ufasaha kisha atumie hiyo lugha kuhubiri ngalia mwwaraka um, wa kwa kwanza wa korinto ili sura ya kumi na nne wa 3 watatu biblia inasema 3 Biblia bali yeye autubue na aseme na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo ndio lengo la lugha sio kuongea tu barabarabaraba papapapa rikarika rika hapana mstari wa tano biblia nasema nami nataka ninyi nyote munene kwa lugha lakini zaidi sana mpate kuhutubu maana yeye ahutubu ye ni mkuu kuliko yeye anaye kwa lugha isipokuwa fasili isipokuwa eh, ili kusudi kanisa lipate kujengwa mstari wa kumi na mbili unafafanua tena unazungumza biblia iko wazi hakuna hata neno moja lililofichwa anasema vivyo hivyo ninyi nanyi inasema vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za roho takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ilikufanya nini kulijenga kanisa lengo kubwa la hizi rugha kuwepo mungu anaposhusha kunena kwa lugha anataka tuelewe jambo la pili ili ikusudi itumike kuhubiri wale wanao sikiliza kile kinacho na yule mtu anayenena ile lugha angalia matendo sura ya pili mstari wa kumi mpaka wa sita utamkuta pale baada ya mtume petro na wale mitume siku ile ya pentekosti mtume aliongea akahubiri watu wakamsikiliza watu wakamsikiliza kisoma na simulia akatoa habari ya wana wa israeli toka kipindi za Zib, ibrahimu Zib, akazungumza maneno mazito watu waliokuwa pale wakasikiliza maneno yale mpaka wakachomwa mioyo yao msali wa moja wanachomwa wakisoma kwanzia ule msali wa kumi na nne mpaka wa thelahini na sita biblia iko wazi inazungumza mtume alihubiri walihubiri mtume petro alihubiri kwa nguvu maneno yale kinyume cha hapo biblia iko wazi angalia katika wakorinto wa kwanza sura ya kumi na nne na ule mstari wa kumi na saba kinyume cha hapo ikitumika tofauti biblia inatupatia majibu inasema hivi mstari wa kumi na saba mstari wa kumi na saba maana ni kweli wewe washukuru vyema bali yule mwingine hajengwi ukilazimisha kuitumia kuongea maneno ambayo mwingine haskii wala haelewi kila unachozungumza biblia iko wazi yule mtu hajengwi chochote hakuelewi na wala hata nufaika na kitu chochote jambo la tatu mtu anapojaliwa biblia inatoa maelezo mtu anapojaliwa kunena kwa lugha biblia inaelekeza kwamba awepo mtu wa kufasiri korinto wa kwanza sura ya kmn mstari wa na tatu biblia inasema hivi kwa sababu hiyo yeye aninaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri mstari wa na nane biblia inasema hivi lakini asipokuwapo mwenye kufasiri na anyamaze katika kanisa aseme na nafsi yake tena na nani na mungu kama hayupo mtu anayefasiri katika ile lugha mtu aliyojaliwa akiwa kwenye kusanyiko basi anyamaze kimya maana atakuwa anasumbua tu kanisa biblia ndivyo inavyoelekeza nimesoma kwenye mistari hiyo biblia peke yake ndiyo inayoeleza twende katika jambo jingine jambo hili linafanana kidogo na pointi ya tatu au jambo la tatu ambalo biblia inaelekeza jambo la nne biblia inaelekeza mtu akijaliwa kunena kwa lugha atafsiriwe na watu wasiozidi wawili mbele yake wasizidi wawili wanaotafsiri aongee lugha yake mwingine afasiri kama kuna kabila nyingine au lugha nyingine ya pili ya tatu kutoka kwa mzungumzaji wa kwanza ndivyo biblia inavyotoa maelekezo iko wazi inazungumzia neno hilo wa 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 kwanza wa korinto mstari biblia inasema hivi kama mtu akinena kwa lugha wanene wawili au watatu si zaidi tena zam kwa zam na mmoja na afasiri biblia iko wazi haijaficha hata neno moja imekuwa wazi kabisa la msingi ambayo nataka kuuliza hivi ni biblia tu hii tunayoitumia ya kawaida kabisa maana kila kitu kinachotendeka kwa sasa kuhusu hii karama ni tofauti kabisa jambo la tano mtu akijaliwa kunena kwa lugha yake akiwa peke yake atapewa kunena kwa lugha ya asiri atanena kwa lugha aliyozaliwa nayo ili kusudi afahamu kile anakitamka wakorinto wa kwanza sura ya kumi mstari wa pili Biblia inasema hivi maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu bali asema na mungu maana hakuna asikiaye lakini anena mambo ya siri katika roho yake mstari wa nne biblia inasema hivi yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake bali autubuye kulijenga kanisa iko wazi ukijaliwa lugha yako peke yako ukiwa peke yako ongea kwa sababu najijenga ukiwa chumbani kwako naomba tutofautishe kabisa naomba tutofautishe kabisa hapa anachozungumza ni pale unapokuwa uko peke yako ndani peke yako mahali pa pafaraa ongea jijenge mwenyewe maana ni ya kwako hayo unayazungumza hakuna mtu anayehitaji kufasiriwa wakati huo tulitofautishe hili katika mstari wa 28 wa korinto wa kwanza kumi na nne biblia inasema anapokuwa kanisani na asipokuwepo mwenye kufasiri tulisome vizuri lakini asipokuwepo mwenye kufasiri na anyamaze wapi kanisani aseme eh, na mungu wake peke yake aseme na nafsi yake na tena na mungu wake peke yake asipige kelele asiongee vigezo vya kunena kwa lugha peke yako cha kwanza akili zako ziwe zinaelewa akili za mzungumzaji ziwe zinaelewa zina matunda Zifan, zielewe kile anachokisema ndicho anachokisema katika wakorinto wa kwanza sura ya kumi mstari wa kumi na nne na wa kumi na tano akili zifahamu kumi na kumi inasema hivi maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba lakini akili zangu hazina matunda mstari wa kumi na tano imekuwaje basi nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia nitaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia mstari wa kumi na tisa bibilia anasema lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa nini kwa akili zangu Ehe, nipate kuwafundisha nini wengine zaidi ya kunena maneno kumi elfu kwa lugha mangapi yanayotumika mahali pengine unakuta yanatumika mengi yasiyofahamika moja bili hayajengi chochote kwa mtu yazungumza mstari wa 20, biblia inasema ndugu zangu msio watoto katika akili zenu lakini katika wovu mgeuzwe watoto wa changa bali katika akili zenu mukawe watu gani wazima vigezo viwili hapa tulivyoviona cha kwanza roho itambue kile ambacho mzungumzaji anakizungumza la pili akili itambue ufahamu wa kile kile kinachozungumzwa na mnenaji jambo la sita lugha linapokuja haiji kwa lengo la waumini wa siku zote kanisani lengo lake ni kuwapata waongofu wapya wamwelewe mungu mfano wake na biblia imeeleza vizuri mfano wake ni kama china ingereza rasia au mtu yoyote wa kutoka nje ya bara la afrika hajui kabisa lugha yoyote au kabila lolote ya bara la afrika hajui kabisa lugha yoyote au kabila lolote la afrika akaja alafu akifika azungumze kinyakyusa kirwanda kikisii au wazungumze kikongo kipare kikamba au kingoni kwa ufasaha kabisa nini lengo la mungu kwa, kwa huyu mtu anayesikiliza atashangaa kwanza kwamba huyu anazungumza lugha yangu kabila yangu lengo la mungu ilikusudi amvute huyu anayesikiliza aongoke kama alikuwa hamfahamu mungu biblia iko wazi katika wakorinto wa kwanza sura ya kumi mstari wa 21 na moja na wa ishiri na mbili biblia inasema hivi imeandikwa katika torati nitasema na watu hawa kwa kwa watu nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine na kwa midomo ya wengine wala hata hivyo hawataisikia asema bwana mstari wa ishiri na mbili basi hizi lugha ni ishara si kwao waaminio bali kwao wasioamini angalia biblia iko wazi kabisa inazungumza iko kweli haija hacha hata neno moja namalizia anasema lakini kutubu si kwa ajili yao wao wasioamini bali kwa ajili yao waaminio sasa tuangalie tunapozungumza namna ile kila mmoja anayzungumza hakuna mgeni anayejengwa mgeni haelewi tukizungumza wote lengo la lugha ni kujenga mtu anayesikiliza anayesikiliza abarikiwe amfahamu mungu maana yale utakayokuwa unayazungumza atakuwa anayasikiliza ajengwe amfahamu mungu jambo hili liliwahi kutokea kwa mtume petro ndani ya biblia katika kitabu cha matendo sura ya kumi Eh, katika mstari wa 46 hili jambo lilishawahi kutokea kwa mtume petro alipokuwa kule yafa halafu akapokea ule wito tunafahamu wote wasomi wa maandiko matakatifu wanafahamu kisa cha mtume petro anaposhukiwa na ile ile pazia kubwa kitambaa kikubwa kilichojaa wanyama wenye miguu minne anaambiwa chinja amka ule alikuwa anasikia njaa masaa ya saa tisa anasubiri, anasubiri chakula anasikia njaa naambiwa kula ngalia kilichotokea wasomaji wa maandiko wanalielewa hili vizuri baada ya pale anakataa mara tatu baada ya pale anaambiwa usimuite mtu najis baada ya pale anasikia sauti watu wanagonga katika mlango waliotumwa kutoka kwa kornelio huyu wa kikosi kilichoitwa kiitalia huko kaisaria mbali wanamweleza kile kisa wanamweleza jinsi ambavyo wao limewatuma siku mbili wamesafiri wamekuja wameuliza katika nyumba yote kwa mtu anaitwa petro wa simoni wanafika na yeye anakumbuka kwamba najisi hawa ni watu wasiokuwa wayahudi anakwenda mpaka kule kaisaria anapofika angalia mstari mstaribas via inasema hivi kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwazimisha mungu ndipo petro akamjibu ni nani awezaye kuzuia, kuzuia maji Angalia. hata tusipoendelea katika mstari wa 45 na tano hapo utaona petro na msafara wake ulipofika pale angalia palikuwa na shida ya mawasiliano kati ya watu wa kaisaria pamoja na hawa pamoja na kwamba alipofika pale alizungumza kwa ile lugha inayojulikana pale mungu akataka aka kuweka neno la nyongeza ikusudi waweze kuelewa vizuri kile ambacho mungu anataka akaweka waanze kuongea kwa lugha ya hapo kwa ufasaha kumbuka huyu anatoka uyahudi mtume petro pamoja na wengine halafu huku kaisaria sehemu nyingine kabisa upande wa magharibi mbali wamefika wametumia siku mbili kusafiri wanafika pale ilikusudi mungu amvute huyu akida korinelio pamoja na familia yake na wote waliokuwa hapo mungu akaweka nyongeza ya lugha ili kusudi waelewe vizuri wafahamu vizuri kwamba mungu yupo ana uwezo wote wa kubadili ngeni kwao lengo na, na, na makusudi makubwa ili kusudi wafahamu kwamba mungu anataka wamwelewe kwa upana kwa undani zaidi na waelewe kile ambacho anataka waelewe kwa undani sana hili ndio kusudi la kunena kwa lugha sio kuongea tu maneno papapapapapala hapana analeta lugha kusudi watu walioko pale waongoke waelewe wasikilize kama walikuwa na mashaka huyu mtu anapoanza kuongea lugha wanamwelewa vizuri angalia maneno ya asili yako wazi kabisa anasema gal kwa kiunani gal kwa maana akou waliwasikia autos wao la leo wakinena kwa glosa lugha ambayo kila mmoja alielewa na hata kukueleza kwa kiunani kila neno waliliyotamkwa katika ule mstari uelewe vizuri rafiki yangu kiunani kiko wazi gal akuo atoz laleo grotha fuatilia pia ziara za mtume paulo zilifanyika mambo kama ayalifanyika alipokuwa efeso tungekuwa na muda mwingi tungeyasoma sio hawatumitumi wawili yalitokea wakazungumza kwa lugha nyingine za watu kule walikokuwa wameenda jambo la 7 maandiko yamezuia kanisa lote kunena kwa lugha kan... maandiko yamezuia kabisa kanisa lote kuzungumza kwa lugha katika wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 23 biblia inasema haya ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanaenda kwa lugha kisha ikawa wameingia watu wajinga mm. uh -huh na wasioamini je hawatasema ya kwamba muna wazimu mstari wa ishiri na sita bibia anasema basi ndugu imekuwaje mkutanapo pamoja kila mmoja ana zaburi ana fundisho ana ufunuo ana lugha tafsiri mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga mstari wa thasina, tatu biblia inasema kwa maana mungu si mungu wa machafuko bali wa amani vilevile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu angalia swali biblia inachotuuliza mstari wa tis ukorint wa kwanza kumi nanne vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri neno lililo eh, lile linenwalo litajulikanaje maana mtakuwa mnanena wapi mkinena hewani tu mimi siko tayari kuzungumza hewani tu maana biblia inanihoji kwamba kwa nini nifanye hivyo mstari wa 40 biblia inasema lakini mambo yote nayatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu jambo la nane anenaye kwa lugha ni mdogo kuliko anayehubiri kabisa kabisa biblia ikowazi anayenena kwa lugha yeni mdogo angalia katika wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa tano biblia inasema hivi nami nataka ninyote mnene kwa lugha lakini zaidi sana mpate kufanya nini kuhutubu maana yeye autubuye ni mkuu kuliko yeye aninaye kwa lugha isipokuwa afasiri ili kusudi kanisa lipate kujengwa kile ambacho anakizungumza hapa mtume paulo na biblia inachokifafanua anasema kwamba huyu anayezungumza anayenena ni mdogo kuliko anayehubiri ni kweli kwa sababu yeye yeah, anatafsiri anachukua kile ambacho mungu anamfanya azungumze lakini huyu anayehubiri watu wanajengwa kwake maana huyu anayenena kwa lugha anaweka nyongeza kwa mkuu anayeongea kwanza ambaye ndiyo mhubiri wa kwanza anayezungumza neno kuu mstari wa kumi na nane mtume paulo anasema ana uwezo wa kunena lugha nyingi lakini hayuko tayari kuzungumza maneno mengi kanisani anapokuwa anasema anaweso, ana uwezo anapenda kuzungumza maneno matano kwa akili yake ili kusudi watu wajengwe na anasema tuna uwezo wa kuhubiri katika ule mstari wa 31. moja mwangali ya biblia nasema kwa maana ninyi nyote maweza kuhutubu mmoja mmoja ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe tuna uwezo wa kuhubiri sio kuzungumza tu kwa lugha tuna uwezo wa kutoka na kuanza kuhubiri na hiyo kila mmoja amepewa hiyo karama ya kuzungumza na watu baada ya pale wakafarijiwa na watu baada ya pale wakamwelewa mungu wakajengeka tulielewa hili biblia inachotaka tukifahamu wapendwa na haya siyo maagizo ya mchungaji bukwaya wala maagizo ya mtume paulo aliyepewa kuandika biblia inayazungumza haya na mtume paulo anasema haya kutoka kwenye akili yake angalia katika mstari wa 37 wa korinto wa kwanza sura kumi 14, mstari wa 37 7 anasema ni maagizo ya bwana mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni nayatambue haya, haya ninayoyaandika ya kwamba ni maagizo ya, ni ya bwana mungu akusaidia rafiki yangu uelewe haya mambo ya msingi sana tambua kwamba biblia iko wazi inazungumza kila kitu hakuna ilichokificha najifunze vizuri tambua biblia ifuatilie vizuri wakeno wa kwanza sura kumi na nne fatilia vizuri wawa wa suray kumi na mbili biblia imezungumza vizuri ikichambua ikieleza kila kitu kwa wazi hakuna kilichofichwa soma vizuri taratibu ni machache ambayo haya manane tulioyachambua kwa uchache kenga muda wako isome vizuri uelewe vizuri biblia iko wazi usizungumze tu kitu kinachotoka hewani unapokuwa kwa watu zungumza ilikusudi kulijenga kujenga kanisa na maneno yote amezungumza kwa wazi zungumza kile ambacho kwanza akili yako inafahamu lakini pia matunda kwa watu wengine wajenge wajengwe wale wanayosikiliza haya maneno yawajenge yawaimarisha vizuri lakini wamfahamu mungu lakini pia na wewe nenda kwa kusudi la kuwaimarisha wale watu wawafahamu mungu na ndio maana ya lugha kushuka hapa duniani niko karibisha rafiki yangu tunapohitimisha kipindi hiki tunapomaliza kipindi hiki tuombe mungu wetu mtakatifu tunakushukuru sana asante kwa siku hii ya leo mimi na rafiki yangu huyu tumejifunza maneno yako matakatifu kuhusu kunena kwa luga toka sehemu ya kwanza sehemu ya pili umekuwa pamoja na yeye sehemu ya tatu huenda ameanza sehemu ya tatu atakwenda sehemu ya pili na ya kwanza akajifunze akaelewa vizuri historia kamjalie tunapohitimisha mada hii kwa undani kuwa pamoja na yeye tunapoanza mada zingine kuwa pamoja na rafiki yangu huyu kamwandaye kwa ufalume wako awe ni mtu anayechunguza maandiko matakatifu mtu anayesoma biblia kwa muda wake na kuelewa sio kusomewa asome mwenyewe aelewe kamjalie mtoto wako yaliyo mahitaji yake tizama amekuwa akikulilia katika ndoa yake katika maisha yake ya ujana maisha yake ya uchumba huyu tembea na yeye usimuwache yesu kwa sababu utakuwa pamoja naye kwa jina la yesu kristo amina